Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mungu sana kunipa wasaa huu wa kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kwa namna ya pekee ni kushukuru wewe mwenyewe Naibu Spika Masudi, acha gazeti kwanza jitulize. Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kusema maneno machache. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpe pole Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kaka yangu Boniface kwa kufiwa na baba yake mzazi mzee Boniface Simba Chawene Mwatanguru Yara, kwa majina yake matatu namtaja hapa. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Lakini vile vile nitoe pole kwa familia ya Dr. Getrude Pangalile Lokatale, mbunge ambaye Mwenyezi Mungu amemuita mbele ya haki. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze sana watendaji wakuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri, naibu waziri, injinia Masauni, katibu mkuu pamoja na makamanda wa vyombo vya ulinzi na usalama walioko katika wizara hii. Kamishna Anel Kokola amezidisha kwamba wanawake wanaweza. Wanawake wanaweza. Lakini pamoja na IGP Silo Simoni kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi za jeshi la polisi ni tofauti na kazi za hoteli. Kazi za hoteli zinafahamika, kusubiri wateja na nini na mambo mengine, lakini jeshi la polisi kwa nafasi yake kubwa linafanya kazi za operesheni. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iwapatie vitendea kazi vya kisasa zaidi jeshi la polisi ili kazi zao za operesheni ziwe nyepesi. Kwa mfano, jeshi la polisi linahitaji kamera katika majiji yote makubwa, zifungwe kwenye senta zote. Si lazima wao wanatafuta mwizi kwa njia hii ambayo wanatafuta. Kamera zinaweza kuwasaidia kupiga picha wakati wao hawapo, na baadaye wakutrace, wanaona kumbe kuna tukio limetokea sehemu fulani sisi hatukuliona. Hiyo itawarahisishia sana jeshi la polisi katika mambo ya uchunguzi. Lakini ukiangalia jiji la Dodoma namna linavyokuwa kwa kasi, tumpongeze sana kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, Moroto, anafanya kazi nzuri sana. Moroto anatakiwa aongezewe magari. OCD wa mjini hapa hana gari. Wilaya Chamwino ambako anatoka rais, mtupatie walau hata pikipiki kila tarafa, ili wale polisi wa kitarafa waweze kupata muunganiko wa haraka pale yanapotokea matukio. Nilikuwa naendelea kuomba gari ya dolia barabara ya Iringa Dodoma, pale pana wabunge wengi wanapita njia hiyo, lakini ukitazama hakuna kituo kikubwa cha polisi, hakuna gari la polisi. Ajali nyingi zikitokea, Mheshimiwa Naibu Spika, polisi wanapanda lori mpaka aje kufika saa ngapi, anakuta pale kama mtu amepoteza maisha yake, amekaa muda mrefu sana, na hii kwa kweli haileti picha nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli maneno mengi sana yamezungumzwa. Wengi sana wamempongeza Mheshimiwa Rais, na mimi nampongeza kwa hotuba yake nzuri, lakini kwa msimamo aliotoa kwa taifa hili. Taifa la Tanzania haliwezi kufungia wananchi wake ndani, Mheshimiwa Rais amesema, na hii imezidisha kwamba kweli rais wanyonge wa nchi anawajua. Kuna watu ukiwafungia ndani masaa mawili tu hawafi tena kwa korona, bali wanaanza kufa kwa njaa. Manake nchi yetu ina watafutaji wengi ambao wanatoka asubuhi kwenda kutafuta maisha, akirudi ndo watoto wanakula. Big up sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo. Lakini Mheshimiwa Rais, jeshi la polisi liimarishwe, liimarishwe vitendea kazi. Jeshi la polisi likipata vitendea kazi, na sisi na mimi mara zote nasema, ukitaka polisi wafanye kazi yao vizuri, wewe fata sheria, tii sheria bila shuruti, utaona polisi wanafanya kazi yao sawa sawa. Kuna maneno mengi yamesemwa sana asubuhi ya leo na wazungumzaji waliochangia, lakini namuona Lema ameondoka hapa, nitaka nimsaidie kidogo. Huwezi kuelewa nini wanataka. Lema amezungumza maneno mazuri sana kwamba roho ya mtu mmoja, namnukuu hapa vizuri na wao wenyewe hapo, roho ya mtu mmoja haiwezi kufananishwa na fedha, amesema Lema hapa. Halafu Lema anawalaumu polisi kwa kutawanya watu nane wa Chadema. Asa jamani, roho nane polisi kwenda kuziokoa zidi ya corona ni kosa? Unaweza kuona, huwezi kuelewa hao watu wanataka kitu gani. Anasema roho moja ni ya muhimu sana kuliko fedha, lakini anawalaumu jeshi la polisi jana kuwatawanya walipokuwa kwenye hatari ya kupata corona. Sasa unaweza usielewe.
wanachotaka ni kitu gani? Kwa sababu pale walipokuepo ofisi ni ndogo, haina hewa ya kutosha, hawakuwa kwenye eneo la bunge, walikuwa kwa uchocholoni huko ndani ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakupeleka siku moja, unapita kwa mama mmoja anauza vitumbua, ndio kuna ofisi yenyewe hiyo. Wakati kweli kiongozi wa upinzani apelekwe kule, polisi wakasema hapana, hapa mnaweza kupata mambo. Kwanza kipimo kile cha kupimia kama kile cha mlangoni hakipo. Sasa wangepimwaje hao watu nane? Polisi wakasema hapana jamani. Kwa hiyo tunashauri eneo hili msifanyie kikao, kwa sababu hali ya hewa yenyewe hairuhusu. Leo tena anakuja kuwalaumu polisi badala ya kuwashukuru polisi. Kazi waliofanya jana polisi ndio ya ulinzi wa raia na mali zao. Pale walikuwa wanalinda raia. Tusiwalaumu polisi katika kila hoja. Wakati mwingine tuwapongeze, kwa sababu je, maambukizi yangepata roho nane? Lema anasemaje sasa? Pale amesema roho moja ni ya muhimu, lakini roho nane anataka zipotee. Sisi CCM tumepewa dhamana ya kulinda roho za watu wote. Hatuangalii huyu mtu yuko chama gani. Sio kazi yetu sisi. Si kazi yetu. Nataka niwaambie ndugu zangu wa upinzani, mtego mnayotaka kuutega. Fikira zenu mnafikiri mtanasa panya, lakini nawahakikishia mtanasa nyoka. Hamtanasa panya. Kwa sababu huo mtego mnaoutega utawanasa wenyewe. Ndugu zangu, sisi tumekuwa tukiongoza na siku zote rais anasema maendeleo hayana chama. Anasema ugonjwa huu hauna chama. Kaka yangu Simba Chawene, wewe katika wizara yako pamoja na vyombo vyako simamieni haki. Taarifa. Naibu Spika, taarifa. Mheshimiwa Lusinde, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Haonga. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba alipokuwa anachangia Lema pia aliwasemea maaskari wetu kwamba wakati wanaenda kuzuia presi ya mwenyekiti wa Chadema taifa walikuwa hawajavaa barakoa, lakini pia walikuwa wamekaa kwenye gari polisi wengi, kana kwamba tatizo lilopo sasa hivi la corona ingekuwa ni rahisi sana wao kuweza kuambukizana. Kwa hiyo hata napochangia ndugu yangu Lusinde akumbuke pia hilo Lema lilizungumzia, kwa kuzungumzia negative tu kwa polisi, pia alikuwa anazungumzia kwa maana kuwasaidia wanapoenda kukamata au kwenda kuzuia, pia nao wajihadhari, wavae barakoa, lakini pia wasikae kwenye msongamano. Nilikuwa nampa taarifa tu ajaribu pia kukumbuka na hilo. Mheshimiwa Livingstone Lusinde, unaipokea taarifa hii? Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa ya mbunge anayemaliza muda wake. Na kwa kweli anabidi kutumia bunge hili kwa ajili ya kuaga. Ni miongoni mwa wabunge ambao nawataka waage, kwa sababu inawezekana uchaguzi utakapokuja hawatakuwemo. Mmoja wapo ni huyu. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya Wizara ya Mambo ya Ndani tumesema hapa kwamba ni kulinda watu na mali zao. Kwa hiyo kazi yake ni kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa salama bila kuangalia huyu mtu yuko chama gani. Lakini watu wengi hapa wamezungumza kuhusu NIDA. Ni kweli kabisa wabunge, waheshimiwa wabunge, tumesema vizuri na kwa uchungu mkubwa kwamba NIDA kuna matatizo ya hapa na pale. NIDA wanapata wakati mgumu kwenye mikoa ya pembezoni, kwa sababu vile vile hata ulagai wa baadhi ya watu wa nchi za jirani kuomba vitambulisho vyetu nao upo, tusikatae waheshimiwa wabunge. Juzi tumemwona waziri wa ardhi hapa Lukuvi anamuuliza mtu maswali, anataka ardhi, hawezi hata kujibu balozi wake nani, hawezi hata kujibu anatoka wapi, mwisho wake akakamatwa pale, kumbe sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba na sisi wenyewe tuwasaidie NIDA katika uchambuzi, ili waweze kuwatekelezea haki zao wa Tanzania, lakini na wageni nao waweze kuwabaini, kwa sababu tuko wa Tanzania baadhi yetu, na sisi tunatunza wageni. Wakati wa kilimo tunaona vibarua wanavushwa kutoka Burundi bila utaratibu, wanakuja kulima vibarua, matokeo yake wanahamia, wanakuwa wa Tanzania, wanaomba vitambulisho vya kupigia kura. Kwa hiyo ingekuwa vema mkakati uwekwe pamoja kati ya wanasiasa, viongozi wa serikali za vijiji, mitaa, kuwabaini wageni wanaokuja kutuchafulia sifa inayochelewesha NIDA kufanya kazi yao. Kwa hiyo ningeshauri, kwa sababu tunawakamata wageni wengi sana. Mimi sipendi Watanzania wanyanyasike eti kwa sababu ya maumbile au vitu vingine, lakini tungependa Watanzania hawa kwa kutumia mfumo wetu, sisi tunapaka nyumba kumi, kuwabaini wageni kwa urahisi. Hii itasaidia sana watu wa NIDA kufanya kazi zao. Lakini mwingine amezaliwa mpakani, yeye Mtanzania, ndugu yake yuko ng'ambo, anataka na ndugu yake wa ng'ambo apate kitambulisho, nayo yeye inatuchanganya vile vile. Lazima tuwe wazi kwamba jamani, mimi ni Mtanzania, huyu ni ndugu yangu, lakini yeye ni raia wa nchi nyingine. Mbona hiyo ipo? Kwa hiyo tusipokuwa wazi kusaidia serikali katika kuwatambua wahamiaji haramu ambao wako pembezoni, tutaifanya NIDA ifanye kazi kubwa sana katika kutoa pasipoti na hivyo tutachelewa kupata vitambulisho. Lakini jingine ambalo tunawaomba NIDA muongeze spidi,
Mipakani mmesema kuna changamoto maalumu. Hivi na katikati ya nchi nako kuna changamoto gani? Mara tunaangalia Dar es Salaam, tunaangalia Morogoro, Dodoma, bado kuna watu wanalia vitambulisho. Hapo sasa ndipo tunaposema NIDA ongezeni spidi. Ongezeni spidi. Hizi namba peke yake mnazosema watu wanateswa wanatoa namba. Kama namba ipo, kwa nini kitambulisho kisifate namba? Maana kwa watu wameshaandikishwa. Namba tayari zinatoka. Ukibonyeza kwenye mtandao namba unaoipata. Tabu iko wapi kupata kitambulisho? Mheshimiwa Waziri, utakapokuwa unajibu tunaomba tuambie hivi, kwa nini namba mimi napata alafu kitambulisho sipati? Tukiweza kupata majibu hayo yatatusaidia sana. Tunawashukuru sana watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kazi nzuri mnayofanya. Tumeona ujambazi umepungua kwa kiwango kikubwa sana, lakini tunaomba sana kwa jiji la Dodoma ambako utapeli sasa umekuwa sehemu yake. Unajua tumepata jiji, tumepata vitu vizuri, lakini vile vile na uhalifu wa kimataifa nao umeongezeka Dodoma. Sasa hivi hata vioo vya magari vinavunjwa, watu wanaiba pochi. Kwa hiyo tukuombe sana Mheshimiwa Waziri, uwezo wa jeshi letu la polisi hasa katika vifaa uongezwe ili polisi wawe na vifaa vya kisasa. Polisi anapokwenda kwa mhalifu awe amesheheni. Sio anaenda polisi anamwambia mhalifu toka, mhalifu anabisha. Toka, mhalifu anabisha. Haiwezekani. Polisi akiwa amesheheni vifaa, akimwambia mhalifu toka nje, mhalifu mwenyewe ananywea anatoka na anatii sheria bila shuti. Naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangala, dakika 5.